Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo na burudani, ni wakati na wasaa mwingine tena tukukuletea taarifa pamoja na burudani mbalimbali kutoka hapa ndani ya viunga vya Tanzania kwenye virabu vya soka na pamoja na vile ambavyo vimekuwa vikiendelea kufanya vyema, na yote kwa yote sisi kazi yetu ni kukusogezea wewe taarifa muhimu za michezo pamoja na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa tunafahamu timu kubwa pinzani mbili hapa nyumbani Tanzania, tunaziita timu za watani wa jadi, na iongelea Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam The Young Africans. Hapa ndipo ambapo kuna mzozo mkubwa. Unafahamu bwana, timu hizi mbili zinapoanza majadiliano huaga hayaishi kiurahisi rahisi. Kila mmoja amekuwa akivutia kwa upande wake, na wamekuwa wakieleza namna ambavyo mambo yanavyokuwa na nani ni bingwa siku zote na kwa fakti zipi. Sasa kama tunavyofahamu, Ally Shaban Kamwe akisimama kama afisa habari wa klabu ya Yanga siku zote huwa yuko katika maelezo mazuri ya kupamba timu ya Yanga na kuonyesha mashabiki kwamba nini ambacho kinafanyika, mipango pamoja na mikakati, lakini pia kila ambacho kinapita katika klabu ya Yanga huwa ni kitu ambacho kimeweza kuwekewa mikakati maalum. Na kwa usimamizi wa mwalimu kocha mkuu Pedro Goncalves, ambaye mpaka hivi sasa amekuwa akizitengenezea rekodi mbalimbali Yanga pamoja na kuifanya klabu ya Yanga izidi kuwa kinara licha changamoto mbalimbali ambazo huwa zinajitokeza kibinadamu, lakini bado kocha ameendelea kusimama imara kushirikiana na benchi la ufundi pamoja na uongozi kiujumla katika kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inaendelea kupiga hatua mbele. Lakini Ally Kamwe kama tunavyomfahamu bwana, kwenye masuala yake ya kuzungumzia Yanga kuilinganisha na Simba, kama vile ambavyo mashabiki wengi wamekuwa wakizozana na kubishana kuhusiana na ubora wa klabu hizi mbili. Mashabiki wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Yanga kwa misimu hii mfululizo imekuwa ikichukua ubingwa kutokana na uimara pamoja na uwekezaji mkubwa ambao klabu ya Yanga wameifanya. Ukianza kuchambua kufanya mlinganisho wa vikosi vya wachezaji wa klabu ya Yanga pamoja na Simba, utagundua kwamba Yanga kuna kipindi walifanya vizuri kwelikweli. Walifanya sajili za wachezaji bora, wachezaji imara na wachezaji wakali zaidi, hasa kuzingatiwa hata hapo kati ambapo Yanga waliweza kufanya sajili za wachezaji kama wakina Depu, wakina Alan Okello, wachezaji ambao wenye strength pamoja na vipaji vya hali ya juu. Hii inawapelekea klabu ya Yanga siku zote kuwa ni klabu kubwa, klabu ambayo yenye kuleta tunu na furaha kwa mashabiki zake. Kwa komenti pamoja na majadiliano ya huko kwenye kurasa mbalimbali mitandaoni, mashabiki wa Yanga wamekuwa ni mashabiki ambao wametengenezewa furaha kwa misimu mfululizo. Mpaka muda huu tunaozungumza, Young Africans ndio kilele katika ligi kuu na ndio ambao wamekuwa wakionyesha mwanga pamoja na kuwasumbua vibaya wapinzani pamoja na baadhi ya timu ambazo wamekuwa wakikutana nazo dimbani. Hawataki mchezo hata mara moja. Yanga huwa wanafumua, na hii imekuwa ni hulka ya klabu ya Yanga kwa misimu hii mfululizo. Wapo watu walisema kwamba Yanga wanakuja kwa moto wa bandia utakuja kuzimika, lakini mpaka hivi sasa bado dalili hazijaonekana. Hii ni ishara ya kwamba Yanga bwana wamejipanga kweli kweli, na hawako tayari kuona wanapoteza hata mchezo mmoja. Lengo ni kuweza kufikia juu zaidi na kuendelea kuzishikilia rekodi kubwa za kupindua meza zaidi, na katika kutengeneza heshima kubwa sana katika kirabu kilichokuwa bora hapa nyumbani Tanzania. Wewe kama shabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia kama mdau wa soka, una lipi la kuzungumza? Maoni yako ni yapi, na unadhani nini kiongezewe ili tu klabu ya Yanga iendelee kuwa bora? Lakini pia mpinzani wake Simba naye tunaona amejipanga sasa hivi, yuko bora, yuko imara. Tuambie kwenye upande wa comments hapo chini, lakini pia usisahau kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili tu usipitwe na habari pamoja na matukio ya kimichezo. Hakikisha unajiunga nasi hapa na hakikisha kwamba unabofya alama 2 za kengele ili uwe shabiki ambaye habari zote tunapokuwekea tu hapa zinakufikia kwa wakati na wasaa husika. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii kwa wadau mbalimbali. Asante.